kutafuta kufanya biashara. Tuna muda zaidi na biashara, hatuna muda na Kristo. Tuna muda zaidi kukaa na familia zetu, bali hatuna muda zaidi kuangazia Kristo katika familia zetu. Tuna muda zaidi kufanya kazi zetu, bali hatuna muda zaidi kutafakari juu ya Kristo. Watu wamemwacha Mwenyezi Mungu, kila wakati wako mbioni, kila siku wako mbioni kutafuta vitu za dunia, kutafuta jinsi ambavyo watasonga mbele, kutafuta jinsi ambavyo wataendelea juu ya maisha. Hata Kristo anasema kwamba tumjongee yeye, tutembee na yeye, tumkaribishe ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu tumkaribishe. Ni nani yako tayari kukaa na Kristo? Hatuko tayari kuelewa na Kristo kwa sababu ya dhambi. Dhambi zimetufunika kila ukona, zimetuzuia kuenena na Kristo. Ndio maana anatuambia kwamba dhambi zetu zimezuia kuonana na yeye. Tumekaa ndani ya maovu, kila kuchana kutenda maovu. Hatutaki kuenena na Kristo, hataki kukubali Kristo tuongoze kila safari ya maisha yetu. Tumezama ndani ya dunia, tumezama ndani ya neza dunia, tumezama ndani ya vitu za dunia, tunataka sherehe za dunia. Tumemweka Mungu kando, tutoke ndani ya hizi vitu, tukubali Kristo tuongoze. Dhambi, watu wamekwama ndani ya dhambi kila kuchao, kila siku, kila kona. Hatuko tayari kutoka ndani ya dhambi. Kila Jumapili unaenda kanisani kumwabudu, ili hali ndani mwetu ni uchafu uko ndani. Kila Jumapili unaenda kanisani kumtafuta, ili hali hatuko tayari kukiri dhambi zetu. Tunafanya kazi tupu, tunapoteza muda ndani ya ibada kwa sababu ndani mwetu tumejaza uchafu, ndani mwetu tumejaza matope ambayo Kristo anasema kwamba imemzuia asije kwetu, imemzuia asikae kwetu. So mimi na wewe tunahimizwa kila wakati, kila saa, tuishi maisha toba, tujikana na dhambi, tujikana na dunia, tujikana na naza dunia, tumkali tumwendee Kristo. Ni wangapi wako tayari kuendana na Kristo? Ni wangapi wako tayari kusoma na Kristo, ili hali kila wakati tumejaa ndani ya vitina, ilhali kila wakati tumezama ndani ya vitina katika biashara zetu? Badala ya kumhubiri Kristo, badala ya kueneza injili za Kristo, ni kueneza injili za vitina, ni kufitini watu, ni kusengenya watu, ni wivu kila wakati. Tutoke ndani ya hizi vitu, kubali Kristo atuongoze. Kila wakati tumezama ndani ya wizi, wizi umekitiri kila kona. Watu wanafikiria jinsi ambavyo watapata pesa, jinsi ambavyo wataenda mbele kupitia wizi. Wizi kila kona. Bali leo hii Kristo anatusia kwamba tujiepushe na hizi vitu za dunia. Watu wamenaza ndani ya wizi kwa sababu ya vitu za dunia. Wanataka kuishi vizuri, wanataka kula vizuri, wanataka kupaa vizuri, ili hali wamezama ndani ya dhambi. Maisha ya kidunia imepelekea watu kuiba. Anaza dunia zimefanya watu wanaiba. Waishi vizuri, tutoke ndani hizi vitu, kubali Kristo tuongoze. Leo hii mtu anapopata mwanya, anapopata nafasi, anafikiria jinsi ambavyo ataiba, atafikiria jinsi ambavyo atatapeli watu akuja afungue biashara kubwa, atafikiria jinsi ambavyo ataibia watu akiwadanganya kwamba atawapatia kazi ili mradi akuja apate pesa akuja afungue biashara kubwa. Mpendo, tutoke ndani hizi vitu. Utaibia watu, utadanganya watu, utalagaa watu, mwisho yako kulifungua biashara na itakama haita last, badala yake itafilisika na utafunga. Toka ndani hizi vitu, kubali Kristo akuongoze. Kila kona watu wanafikiria jinsi ambavyo wataishi, wataiba, waishi. Hatuishi kwa kuiba mpendo, tunaishi kwa neno, tunaishi kwa Kristo. Leo hii tunafikiria jinsi gani nitaiba nipate mali, nipate fedha, nipeleke watoto wangu shule. Maisha ya wanadamu, maisha ya kidunia, kila wakati kufikiria jinsi ambavyo watasonga mbele, jinsi ambavyo watasonga mbele katika maisha, jinsi ambavyo watapiga hatua ndani ya maisha.
tunafikiria jinsi ambavyo tutafungua, tutanunua maploti, tutanunua magari makubwa, tutajenga majumba makubwa, ili hali hatuna fedha, ili hali hatuna pesa, kwa sababu ya tamaa ya kidunia, kwa sababu ya mali ya kidunia zinatupeleka ndani ya wizi. Ndio maana leo hii unapopata mwanya, unapopata kona yote ni kuiba. Kazini umepelekwa pale, kazi yako ni kuiba, unataka kuiba bosi yako, unaibia kampuni yako. Kampuni zinafungwa sababu ya wezi, biashara zinafungwa sababu ya wezi. Leo hii umefungua biashara, biashara yako wewe mwenyewe hauna uaminifu ndani ya biashara yako. Kazi yako ni kuibia wateja na kuwalagai na kuwanyang'anya zaidi upate profit, ufungue maduka zaidi. Toka ndani hizi vitu. Leo hii badala ya kuuzia watu vitu mzuri, uko tayari kuuzia watu vitu ambavyo vimeexpire, vitu ambavyo vimeoza, ili mradi upate pesa, upanuke zaidi, piga hatua ndani ya maisha, ufungue maduka zaidi, ufungue supermarket zaidi. Wizi na ndani ya biashara zetu. Hatuja mkubali Kristo asimame na sisi. Watu wanaiba kila kona. Hatuja mkubali Kristo atembee na sisi. Ndio maana kila kona tunawaza mawazo yetu, mawazo ya dhambi. Tunawaza jinsi ambavyo tutapata vitu, jinsi ambavyo tutasonga ndani ya maisha. Leo hii tumenazwa dunia. Dunia imetumeza. Dunia imejua kwamba watu wa sahihi wanatafuta vitu, wanataka kuwa matajiri, wanataka kusonga mbele zaidi. Na Kristo ametuambia kwamba unapokaa ndani kwake, unapomkubali akae kwake, ukae ndani mwake na akae kwake, atakupa kila kitu. Acha kupigana zaidi kwa mali za dunia, acha kuiba zaidi, tusonge mbele katika maisha. Kubali Kristo wewe akae ndani mwako, atakupa kila kitu. Biashara ya leo ambayo unapigania zaidi, ambao unaiba zaidi, unaibia watu kupitia kwa biashara, toka ndani, bali Kristo akuongoza, atakupa kila kitu. Faida ambazo unapigania leo hii, unapigana zaidi kupata pesa. Kila kona, kila kuchao, tulali usiku mchana, ni kutafuta pesa kwa njia ambayo si halali. Uko tayari kuua, uko tayari kudunga mtu kisu ili mradi upate pesa, uko tayari kunyang'anya mtu simu ili mradi upate pesa, uko tayari kufanya aina yote ya uovu, kulagai watu upate pesa, uishi maisha mazuri, kule vizuri, peleka watoto wako katika shule kubwa. Naita kusaidia mpendwa, unamhitaji Kristo, simama na Kristo. Jiepusha na hizi vitu za dunia, jiepusha na hizi tamaa za dunia, tamaa za vitu, tamaa za mali. Leo hii unaotoa jinsi ambavyo utanunua magari. Unapoona mtu akiendesha gari, wewe pia unafikiria jinsi ambavyo utanunua gari, ili hali una uwezo wa kununua gari. Kwa sababu ya tamaa unajipata ndani ya wizi. Unataka kuiba uende ukanunue gari, unataka kuiba uende ufurahishe mtu wa dunia. Toki ndani ya hizi vitu, tamaa za mali, tamaa za vitu, wizi kila kona, watu wanalia. Tuombe Mungu atupe neema, tuombe Mungu atupe tusaidie zaidi, tujikinge na dunia. Ndio leo hii tumezama ndani ya dunia. Kwa nini watu wamezama ndani ya dunia? Kwa sababu ya vita, kwa sababu ya vita. Watu wanaangamia pasipo kujua, kwa sababu ya dunia. Wanataka kutoka zaidi ndani ya maisha, wanataka kuenda mbali, piga hatua ndani ya maisha, ili hali hujamtambua Kristo, ili hali hujamkubali Kristo. Dhambi kila wakati, jiepusha na hizi vitu. Leo hii uko tayari kuibiana, uko tayari kuiba mtu wa mtu, uko tayari kuiba kwa na mtu, aje kufurahisha, aje kupatia pesa, aje kununulie manguo, aje kulipia rent, aje kununua chakula. Wizi tuko uzima. Tutoke ndani ya hizi vitu. Watu wako tayari kuenda na Kristo. Na wale ambao wamenaza mabwana za watu, wale ambao wamenaza mabibi za watu, wale wanasema kwamba wanamjua Kristo, washampokea Kristo,
wanakimbia kila kona ya nchi kwenda kutafuta Kristo. Inapofika kanisani, wako ndani kwa mabutu, toke ndani ya ukora. Mungu gani leo mabutu, ili hali ndani mwako umejaa uchafu, ndani mwako kuna dhambi chungu zima. Umeenda kwa mabutu Mungu kanisani, ili hali ni bado umeacha Bwana mtu kwako, ili hali kwako umeacha hivyo mtu kwako, toke ndani uchafu. Kwa maana Kristo amesema kwamba kuna vitu vimezuia asikane kwetu. Kwezo wa makwana umemuzea mtito kanda ni mwako. Mwana leo hii kila mara kila kona unarandaranda unatembea mwende zati za hii utafuta makwana utafuta Bwana mzuri kanda ya Kristo pali Bwana mzuri. Kristo ndio sio za watoja ndani ya maisha yako. Makwana unakusaidia hata kusumuka kila kona, hata kuangaika kila kona, hata kuhanyahanya kila kona. Kana Kristo mpendo, leo hii kwa sababu ya kutambua Kristo, ndio maana leo hii kila mpembe utakuta uzuri, utakuta mapito wazuri, utakuta warembo wazuri. Kanda ndani ya Kristo mpendo, tembea na Kristo, tukae Kristo, tukae ndani ya Kristo tuongoza, tuongoze watu wako tayari kusimama na Kristo. Tuongea kwa sababu ya maombi yetu, sababu ya dhambi zetu zimezuia katika ndani wetu. Yuko tayari kusaidia, yuko tayari kusikiza maombi yetu, sababu ya mawazo, sababu ya uchafu fulani. Unapoomba maombi yako yapiga mwamba, unapoongozwa uendapo milango imefungwa, unaanza kulalamika. Kanda ni ya Kristo akusikize, kwa Kristo Bwana Kristo asimame na wewe. Vitu za dunia, raha za dunia, anaza za dunia, furahisha wana dunia, toki ndani ya Kristo. Leo hii Kristo ametuambia kwamba hatukiabudu chochote chini ya jua ila tu yeye peke yake. Ni wangapi wako tayari kuomba Kristo? Ni wangapi wako tayari kuomba na Kristo? Leo hii unamwabudu, unamwabudu Bwana wako, unaabudu pesa yako. Kwa maana gani? Umejenga, unatetemekea Bwana wako, kwa maana unajua kwamba kiwanja kinatezeka zaidi. Unamwambia Bwana wako anaenda nje, unamwambia Bwana wako anaenda mpaka wa kando, hata kila kitu unaenda Bwana wako kuliko Mwenyezi Mungu. Kubali Kristo akuongoze, acha kuabudu watu dunia, acha kuabudu viumbe za dunia, abudu Kristo. Leo hii tunaabudu pesa kila kuchao, kila kona. Mtu analia juu ya pesa, tunaishi, tunaishia juu ya pesa, tunalala kufikiria jinsi ambavyo tutapata pesa. Hatutaki kulala kufikiria Kristo, tutafute Kristo. Kwa maana ametuambia kwamba yeye ndiye ameumba fedha, pesa zote ziko kwa Kristo. Tusimame na Kristo, tutangaze mioyo yetu, tutangaze njia zetu, tutengeneze njia zetu, njia zetu zikuwe safi, niendelee kutoa safi, mazungumzo yetu yakuwe masafi. Jinsi ambavyo tunaendelea kufurahia Kristo itakuwa vyema. Uko tayari kuabudu watu wa dunia? Leo hii unatutemekea watu wa dunia. Uko tayari kuabudu pasta wako? Uko tayari kuabudu bishopu wako? Kwa maana kuna vitu fulani unapata kwake. Leo hii tunaenda kanisani si kuabudu Kristo, bali tunaenda kanisani sababu ya pesa. Tunaenda kanisani sababu ya misaada fulani. Tunaenda kanisani sababu tunapewa vitu fulani, sababu tunalipiwa nyumba, sababu tunalipiwa school fees. Hatuendi kanisani kuabudu Kristo. Watu wanaenda kanisani kuabudu Kristo sababu ya vitu. Tuweke ndani ya hizi vitu, tuabudu Kristo katika njia ya kweli, tumeabudu Kristo katika roho zetu. Tumeenda kanisani kufurahisha watu, tuweke ndani ya hizi vitu. Leo hii Mungu amekubariki, una kipaji kizuri. Je, unatumikia jinsi ambavyo inavyostahili? Vipaji ambavyo tumepewa bure, na Mungu anasema kwamba nimewapa bure, nendeni mkapeane bure. Leo hii Mungu amekubariki na kipaji, badala kutumia vizuri, badala kutumia vizuri, umeweka ndani madharau, umeweka ndani majivuno, umeweka ndani kujiona zaidi. Leo hii unataka kuuzia watu vipaji zako,
wewe ni mwanamuziki mzuri, wewe ni mwimbaji mzuri katika kwaya, badala kuimbia watu vizuri, leo hivi unapofika kwaya unataka kujionyesha zaidi, unataka uonekane zaidi mpaka ndani hizi vitu. Leo hii badala kutoka nje na kupea watu bure, unatoka nje na kukuzia watu. Tayana bure, Kristo amekupea. Alikupea bure, wewe pia ndio bure. Hatuko tayari. Kwa sababu gani? Kwa sababu za vitu za dunia. Unataka kutoka nyuzi, unataka kutoka kwaya, na uuze, upate pesa, ununue magari, ununue maplot, jenga majumba. Anaza za dunia, tamaa za dunia. Toki ndani ya hizi vitu. Watu hawako tayari kuendana na Kristo. Watu hawako tayari bali Kristo aongoze. Tuko tayari kujiongoza na mawazo yetu. Tuko tayari kuendana na njia zetu. Ndio maana leo hii tumekwama. Ndio maana leo hii tunaumia. Ndio maana leo hii tumezama ndani ya dunia. Dhambi kila kona. Hataki kutubu. Hataki kuachana na dunia. Tumekwamia ndani ya dunia. Ndio kufurahisha watu dunia. Ndio kufurahisha wazazi wetu. Ndio kufurahisha watoto wetu. Tuko tayari kufurahisha Kristo. Tunapigana zaidi, tunapiga vita zaidi, furahisha watoto wetu kila kona, tunaimbia watoto wetu kila kona, tunaimbia ile ambavyo tutapata fedha kuwapeleka watoto wetu shule kila kona. Tunafikiria au lale usiku mzima, mwezi mzima, unafikiria jinsi ambavyo utapata scholarship kupeleka watoto wako shuleni wasome vizuri, wapate kazi kubwa, waje wakusaidie. Bali hatuna muda zaidi kufikiria jinsi ambavyo tutawakabili watoto wenu wa Kristo. Watu wanafikiria jinsi ambavyo watoto wao watapiga watu ndani ya maisha, jinsi ambavyo utapata kazi kubwa, wao wametajiri, waje wasaidie maisha ya kidunia. Leo hii wazazi wamepotokwa kimawazo, hasa inapotoka kwa watoto. Anasema kwamba kazi yake amevecha kwa watoto, yuko huko tayari kugharamika kwa watoto zaidi, wapeleke kwa masomo ya kidunia. Kwa maana tunahofia kwamba utakapoondoka hapo hapa duniani, maisha yako itakuwa mazuri, utafanyia ibada kubwa, matanga yako itakuwa makubwa, itafutia watu. Ni haja gani ufanyie matanga makubwa? Ni haja gani ufanyie ibada kubwa hapa chini ya jua? Ni haja gani matanga yako ijae na watu wote wa chini ya jua? Ili hali maisha ambayo umekuwa ukiisha kuishi, utakapoondoka hapa chini ya jua utaenda kuzimu. Fanya bidii ya kumtafuta Kristo, fanya bidii ya kumfurahisha huyu Kristo. Acha kufurahisha watoto wako, acha kufurahisha wazazi wako, fanya bidii ya kumtafuta Kristo. Acha kufanya bidii ya kutafuta pesa kila kona, fanya bidii ya kumtafuta Kristo. Endana na Kristo wapendwa. Dhambi kila kona. Kristo anasii tujitenge na dhambi, tujiepushe na dhambi, tuachane na dhambi, tuishi maisha matakatifu. Enenda na sauti ya Mwenyezi Mungu, kubali Kristo akuongoze kila jambo unalofanya, mkabili Kristo. Sisi tumekuwa watu wa dunia, watu wa kujiona zaidi, watu wa majivuno zaidi. Unapopata kitu unajiinua juu zaidi, unapopata pesa unajiinua zaidi, unapoonekana zaidi, unapojiona kujionyesha zaidi ya kwamba una pesa, unapotisha watu na kwamba una pesa. Mpenda Kristo anakuambia kwamba jishushe chini, jishushe chini, yeye atakuweka juu. Kwa sababu ya mawazo yetu, kwa sababu ya mafikiri yetu, tunataka kujiweka juu zaidi kwa vitu za dunia, vitu ambavyo tunapata kwa njia halali, kwa njia ambayo mpendeze Kristo, vitu ambavyo tumepata kwa shortcut, vitu ambavyo tunapata kwa magendo, vitu ambavyo tunapata kwa wizi, biashara ambazo tumepata kwa wizi. Ndio kujiona zaidi, kujionekana, kujionyesha zaidi. Leo hii unatisha, unashindwa kutisha watu kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya vitu ambavyo uko nayo, kwa sababu ya biashara uko nazo, kwa sababu ya pesa ambazo uko nazo, unatishia watu wa Mungu. Leo hii umejulikana zaidi ya kupeleka watu katika makazi ya dunia, kotini za dunia zote umeshinda. Unajulikana zaidi na majani na malaya kwa sababu ya pesa za dunia. Kwa kila wakati una amani, ni kufuruga amani ya watu,
Nikufuta amani kwa watu kwa sababu za mpenzo wa dunia. Sote nani sahi? Mbali ukisa kuongoza mpenzo. Vitu za dunia za kupeleka mahali. Magari ya dunia ni kupeleka mbinguni. Mali za dunia ni kupeleka mbinguni. Biashara za leo zitakupeleka mbinguni. Ni Kristo peke yake unahitaji. Familia yako itakupeleka mbinguni. Acha kulala kupotea kwa ajili ya familia yako. Leo hii umekuwa mgonjwa kwa sababu ya watoto. Leo hii umekuwa mgonjwa kwa sababu ya Bwana. Unalala ukifikiria juu ya Bwana. Unalala ukifikiria juu ya Biblia. Toka ndani hizo vitu. Fikiria jinsi ambavyo utampokea Kristo. Fikiria jinsi ambavyo utamfurahisha Kristo. Acha kulala ukifikiria jinsi ambavyo utamfurahisha Bwana wako. Acha kulala ukifikiria jinsi ambavyo utamfurahisha Biblia. Utamfurahisha Biblia yako. Bali Kristo akuongoze. Kwa maana tumekwanza kumtambua Kristo. Kwa maana tumekwanza kumkubali Kristo. Kwa maana leo hii tunaangamia ndani ya dhambi. Watu wako tayari kujitoa uhai kwa vitu za dunia. Yuko tayari kujitoa uhai kwa sababu Biblia amemwacha. Mtu wako tayari kujitoa uhai kwa sababu Bwana amemwacha. Hii ni ujenga na kubabu. Kutia kutambua Kristo. Leo hii uko tayari kujitoa uhai kwa sababu umepoteza pesa kwa mgambo. Kutia kutambua Kristo. Kubali Kristo kuongoza mpendo. Kubali Kristo kusimame na wewe. Dhambi kila mahali. Kila kona tunalia dala. Tumezama ndani ya uchafu. Bali Kristo anasema nini? Anabisha milango mwetu. Yuko tayari kusikiza. Yuko tayari kufanya upya. Yuko tayari kutupokea sisi. Bali mawazo yetu na njia zetu zimekuwa potofu. Njia zetu tumemtoa kwa Mwenyezi Mungu na zipelekwa kwa dunia. Kwa popote uliko mpendwa, kaa ndani ya Kristo. Bali ukiweza kusimamia, bali ukiweza kuongoza katika safari unayofanya, kila kitu unachokifanya mkabidhi Kristo. Umekubali kujiongoza na mawazo yetu. Umekubali kujiongoza na mawazo yako. Ndio maana leo hii, kila wakati unalia watoto wako kusaidia. Unasema kwamba pesa zako zote umepeleka kwa school fees na uone matunda. Kwa maana gani? Hao watoto ulipowazaa ukoelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Masomo ya watoto wako huku mkabidhi Kristo. Uliwakabidhi watu wa dunia. Uliwakabidhi watu wa dunia. Kwa maana gani? Ulijua msia fulani anakupatia basari. Saa kila wakati unamwabudu, kila wakati unamsifu kuliko Mwenyezi Mungu. Leo hii umepata basari. Watoto wako wanasoma kukubure. Watafika mahali baada ya shule wamekuwa walevi, wamekuwa wakora, wamekuwa wizi. Unaweza kulia Mungu amekuacha. Kwa maana gani? Ulisifu zaidi MCA wako. Ulisifu zaidi MCA wako kuliko msifu Mwenyezi Mungu. Kwa maana alikuwa anakupatia vitu za dunia. Kwa maana alikuwa anakulipia school fees. Paka ndani hizi vitu. Hatuko tayari kuendana na Kristo. Hongo kila mahali. Tunahongana kila mahali tupate vitu. Kila wakati kuhongana. Hatuko tayari kukubali Kristo tuongoze. Wale ambao wanasema kwamba wachampokea Kristo. Wale ambao wanasema kwamba wanamjua Kristo. Kila wakati wako kanisani kumabudu. Hao ndio mbeo wa kwanza kuhongana. Wanahongana wapate vyeti. Wanahongana wapate huduma fulani. Kila wakati kuhonga. Vibanda wanahongana wapate vibanda. Tutoke ndani hizi vitu. Kubali Kristo akuongoze. Kama ni kibanda acha kuhongana. Omba Kristo akupatie kibanda mzuri. Wache kuhongana kila kona. Tumepewa watu wakaanjia wako mbele. Wamezoea kuchukua hongo kwa sababu ya sisi. Wanapokutisha tisha unatoa pesa. Unahonga, uridi kibanda. Toke ndani ya hongo. Bali Kristo tuongoze. Tunahongana hata kanisani. Tunaona kanisa. Inapofika ni wakati wa vyeo. Watu wanapigana. Watu wanauana kwa sababu ya vyeo. Watu wanahongana wapate vyeo ndani ya kanisa. Nafika mahali tunachagua viongozi ambavyo. Viongozi ambao hawana uongozi ndani mwao. Uongozi ambao tunawachagua ni wakuiba. Uongozi ambao tunawachagua wanaiba kwa sababu gani? Walituhonga tukawapigia kura. Ndani ya kanisa wameangusha makanisa. Wameangusha vikundi. Vikundi vimeanguka kwa sababu ya viongozi wabaya ambao tuliwachagua kwa sababu ya hongo. Walitupea 50, walitupea 100 kwa kuchagua.
tuweke ndani hizi vitu. Waache Mungu atuchagulie viongozi wazuri. Waache kupata watu kwa sababu ya vitu. Waache kuhongana tupate vitu. Leo hii unahongana hadi upate nyumba. Unahongana utatoka upate kazi. Unahongana mtotoka upate shule. Tuweke ndani hizi vitu. Bali Kristo kuongoze. Unahongana upate cheti fulani. Bali Kristo kuongoza mpendo. Hongo kila mahali. Wale ambao wanatoa hongo wa mcha Mungu. Wanaopokea hongo kupendo wa mcha Mungu. Waelekea kama wa Kristo. Tumekosa Kristo. Tumekosa kupokea Kristo. Tumekosa kutembea na Kristo. Ndio maana tunaangamia. Watu wako tayari kusimama na Kristo. Kila kona ni kuuana. Kila kona ni kufutiana. Mauaji kila kona. Hatuko tayari kusimama na Kristo. Uko tayari kuwa wenzetu, turidi mali. Uko tayari kuwa mwenzako, uridi biashara yake. Uko tayari kuwa mwenzako katika familia, uridi mali mali ya kwenu. Na kusaidia na nini? Unamhitaji Kristo. Watu wanauana sababu ya vitu vya dunia. Watu wanauana kazini kwa sababu ya vyeo. Uko tayari kuangamiza mwenzako, uridi cheo chake. Toka ndani. Mali Kristo akuongoze. Mauaji kila kona. Leo hii unani, unazunguka pembe, kila pembe ya dunia, utafuta madawa mazuri, utafuta waganga mazuri, wakupe madawa, uje uroge watu fulani, uridhi vyo vyao. Leo hii, ndani ya makanisani, ndani ya makanisa, watu wanauana kwa sababu ya vyeo, kila mtu anataka kuongoza, uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, waje kuuana hapa chini ya jua, watu wanauana kwa sababu ya vitu za dunia, wanauana kwa sababu gani? Ya pesa ambayo yuko kanisani, amana ambayo yuko kanisani, kila mtu anataka kurithi. Tumeacha mwito wa Mwenyezi Mungu. Tumejiita sisi. Tumemwacha Mungu, tumemweka Mungu kando. Tumeweka tumbo zetu mbele. Ndio maana tunauona. Tupate vitu. Tupate vitu za dunia. Tunahitaji Kristo. Tunahitaji Kristo. Ndani ya makanisa yetu. Tunahitaji Kristo. Tutoe siasa ndani ya makanisa. Kila wakati ni siasa ndani ya makanisa, ni siasa ndani ya vikundi. Tamaa tumeweka mbele, tumeweka ukabila mbele. Unapomuona mwenzako amesimama mwenye si wa kabila lako, amesimama ndani ya kanisa ndaka anagombea cheo fulani, amesimama akasema kwamba huyu si wa kwetu, huyo si wa kwetu, hatuwezi mpatia kura. Toke ndani ya hizo vitu. Ndani ya makanisa ni siasa tupu. Ndani ya makanisa ni ukabila mtupu. Hatuko tayari kubali sisi simame na sisi. Viongozi ambao tunachagua ndani ya makanisa. Hawajatoka kwa Mungu. Wamejichagua wao wenyewe. Wamepoteza madhehebu. Madhehebu zimeangamia. Makanisa zimeangamia. Vikundi vimeangamia kwa sababu ya watu binafsi. Watu ambao hawajampokea Kristo. Tutoke ndani hizi vitu. Na tumuombe Mungu neema zaidi. Inapofika wakati wa kutafuta viongozi. Inapofika wakati wa kuchagua viongozi, tuombe Mungu atupe neema kuchagua viongozi wazuri. Tuache kupata mali, tuache kupata sifa, tuache kupata watu kusababia vitu. Kubali Kristo atuongoze. Itakuwa vyema. Tujitenge na dunia. Tujitenge na hizi vitu za dunia. Tujitenge na hizi mali za dunia. Tujitenge na pesa za dunia. Na tukubali Kristo atuongoze. Tuenene njia za Kristo. Tusimame na Kristo. Na itakuwa vyema. Popote ulipo, umekuwa ndani ya dunia miaka nenda miaka rudi. Umekuwa umezamia ndani ya dunia miaka nenda miaka rudi. Umekuwa ukifanya bidii zaidi, ufurahishe watu wa dunia. Umekuwa ukifanya bidii zaidi, ufurahishe marafiki zako. Umekuwa ukifanya bidii zaidi, ufurahishe wazazi wako. Leo hii Kristo ako kwako. Anasema kwamba hayo ambao mauchafu ambao umefanya miaka nenda miaka rudi, toka ndani mwake, haitakusaidia, haitakupeleka mahali. Unamhitaji Yesu Kristo peke yake. Unamhitaji Yesu peke yake ndani ya maisha yako. Wanasiasa wanakupeleka mahali. Hizo sarakasi zinaweza kupeleka mahali. Unamhitaji Kristo. Yesu ambao ametuambia kwamba mjikinge na maovu, mjikinge na dhambi, yuko tayari kukupokea. Yuko tayari kusikiza
maombi yetu, hivyo kusikiza sala zetu. Dhambi zimekasiria tusimwone Kristo. Dhambi imezuia Kristo asimame kwetu, imekasiria tusimpokee Kristo. Niambia kwamba anabisha kila mara, kila mara anabisha malangoni petu. Hatuko tayari kumkaribisha Kristo, hatuko tayari kumfungulia njia kwetu, kwa sababu ya vita za dunia, kwa sababu ya mauaji, kwa sababu ya wizi. Watu wanalia kila kona ya wizi, tunalia kila mama, wamama wanalia sababu ya vibeti zao. Umeibia mama vibeti kila kona, toka ndani hizi vibeti, itakusaidia wizi wazimu, itakusaidia mpendwa, acha kuiba simu kila kona, rudia ndani ya Kristo, kaa kwa Kristo, acha kufunja maduka kila kona kila siku, kaa ndani ya Kristo, haitakusaidia. Unamhitaji Kristo peke yake kuongoza. Hii na dunia, kinga na tamaa za dunia. Kwa sababu ya tamaa za dunia, unataka kuishi vizuri, unataka kula vizuri, unataka kuenenda vizuri, umeenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bali ukikisa kuongoza mama na Kristo, itakuwa sawa. Kwa hala ambao umesikia mpendo, wewe mwenyewe jiangalie ndani ya moyo wako. Ni wapi umeenda kinyume na Mwenyezi Mungu? Ni wapi umeenda kinyume na matendo ya Mwenyezi Mungu? Jiangalie njia zako. Angalia biashara yako. Je, biashara unayofanya ina utakatifu ndani yake? Ama ni biashara ya kuragai watu? Ama ni biashara ya kunyang'anya watu? Ama ni biashara ya wizi? Kubali Kristo kuongoza. Ndani ya familia zetu, je, tunamhubiri Kristo? Watoto wetu tumewaelekeza wa Kristo ama ni mambo ya kidunia? Familia zetu misingi yake tumeweka wapi? Kwa Kristo ama ni mambo ya kidunia? Tujiepushe na dunia, jitenge na dunia, bali Kristo akuongoze, bali Kristo akusimama kufanya upya. Kwa maana amesema kwamba yuko tayari kufanya upya tena, yuko tayari kupokea tena. Ulikuwa umemwacha, ulimtoroka, ukakwambia ndani ya dunia, ulimsahau. Bado anasema kwamba bado anakupenda, bado anakupenda. Ni Mungu wa huruma, yuko tayari kusimama na wewe mpya, yuko tayari kufanya upya. Kaa ndani mwake, kubali na kuongoza. So jitenga na dhambi ukielekea mbinguni, jitenga na dunia ukielekea mbinguni, jitenga na nadharia tatu za kidunia ukielekea mbinguni. Baki ndani ya dunia, uzame uende kusini. Mahala ambayo umesikia, wacha tuamini na kuombe. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa dunia ya leo. Tunakushukuru kwa moyo wako na kwa ujumbe ambao umepita. Naona ambao umekusikia na wasadiki na kwasa wakakubali tenda nao. Naona ambao wamekataa pia, watoto wako shida kuzungumza nao, wabalishe. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen.